Kama unataka kushuhudia wingi wa pesa ukitiririka katika maisha yako, basi fuatisha kwa makini hiki ninachokifanya katika video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili uweze kukamilisha jambo hili, tutatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni bakuli. Bakuli unaweza kutumia la rangi yoyote ile, lakini kwa matokeo mazuri zaidi ninashauri kutumia bakuli lenye rangi ya kijani au rangi ya gold, yani dhahabu. Hizi rangi zinawakilisha pesa na wingi wa pesa, kwa hiyo zinaleta matokeo mazuri zaidi. Na kitu kingine utatakiwa kuwa na mchele. Mchele kama unavyoona, mchele upo katika hali ya wingi. Huwezi kusema nina punje moja ya mchele nataka kupika. Lazima uwe katika hali ya wingi. Huu mchele ukitumika katika spell ya pesa unawakilisha wingi wa pesa. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kuwa nacho ni mdalasini. Mdalasini unaweza ukawa nayo ya vijiti au ya unga. Kikawaida mdalasini una uwezo mkubwa sana wa kuvutia nguvu ya pesa. Na pia utatakiwa kuwa na pesa. Pesa inaweza ikawa ni ya sarafu au ya noti, na ya thamani yoyote ile kulingana na uwezo wako au ulionayo kwa wakati huo. Na unaweza kutumia pesa ya nchi yoyote ile ambayo wewe unaishi. Hii unayoiona hapa ni noti ya shilingi 10,000 ya Tanzania. Lakini kama wewe unaishi Kenya, utatumia pesa yoyote ile ya Kenya, au kama unaishi Uganda, Kongo, Marekani, popote pale utatumia pesa ambayo ipo katika eneo lako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika hilo. Pesa yoyote ile itakuletea matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Na pia mshumaa ni muhimu sana katika zoezi hili. Kama unavyoweza kuona, tutatumia mshumaa mmoja wenye rangi nyeupe. Na kitu kingine cha muhimu sana ni kuwa na mawe ya thamani ambayo yanavutia nguvu ya utajiri. Kwa mimi hapa nitatumia mawe aina ya quartz. Haya ni madini ambayo yanavutia nguvu ya utajiri. Lakini kama utakosa madini haya, unaweza kutumia chumvi ya mawe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa katika hilo. Kama ukikosa madini haya, tumia chumvi ya mawe. Utapata matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Na pia utatakiwa kuwa na jani la mwarobaini. Kama hautapata jani la mwarobaini, unaweza kutumia jani la mpera au bay leaf. Kwa hiyo utaangalia kati ya hivyo vitu vitatu, kipi una urahisi wa kukipata. Mimi hapa kama unaweza kuona nimetumia jani la mwarobaini. Sasa kama unavyoweza kuona vitu vyetu ni hivi hapa, tayari tumeshavikamilisha. Tunakwenda kuanza zoezi letu. Nikuombe sana unifuatilie kwa makini hatua kwa hatua ili usije ukakosea zoezi lako. Fahamu kwamba hii ni spell ya pesa. Unapofanya hii spell unavutia wingi wa pesa uweze kutiririka katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha una vitu hivi vitatu ndani yako wakati unafanya hii spell. Kitu cha kwanza ni kuwa na imani katika nguvu za ulimwengu. Na kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Kila mwanadamu hapa duniani ana nguvu za mtetemo zilizopo ndani yake, ambapo nguvu hizo zina uwezo wa kuamrisha kitu chochote kile na kikatokea. Na kitu cha tatu, hakikisha unaamini kwamba hiki unachokifanya kitakwenda kukuletea matokeo mazuri. Ukiwa na vitu hivyo vitatu ndani yako, utashuhudia jinsi ambavyo pesa zinamiminika katika maisha yako. Jambo hili si utani wala si masihara. Watu ambao tayari walishatekeleza spell mbalimbali za pesa ambazo nilishafundisha katika channel hii wanaelewa kitu ambacho ninakisema. Kitu cha kwanza kabisa, utatakiwa kuhakikisha eneo lako ni safi na linavutia. Na unaweza kuongezea kwa kupulizia manukato mazuri, unaweza kupulizia perfume, au unaweza ukawasha udi wote ule ambao una manukato mazuri. Lakini kama utakuwa hauna manukato ya aina yoyote ile, si lazima. Jambo la msingi tu hakikisha eneo ni safi na linavutia. Hatua inayofuata sasa utatakiwa kuweka intention. Yani katika zoezi zima ili unalolifanya, inatakiwa uende na intention iliyopo kichwani mwako. Kwa mfano, unaweza ukaweka intention ya kusema kwamba ninavutia utajiri na wingi wa pesa katika maisha yangu. Sasa hili lengo hili inatakiwa uliweke kichwani mwako kuanzia mwanzo wa zoezi mpaka mwisho wa zoezi. Unaweza ukawa unalitamka kimoyomoyo au unaweza ukawa unalitamka kwa sauti. Hii yote ni kukufanya uwe katika wazo lako mwanzo mpaka mwisho wa zoezi. Ukishahakikisha sasa umeshaweka lengo lako vizuri kichwani mwako huku ukiwa unalirudia rudia katika akili yako. Sasa hatua inayofuata utatakiwa kuchukua mchele katika kiganja cha mkono kama hivi unavyoweza kuona, kisha utanyunyizia katika bakuli lako. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninanyunyizia, na wakati unanyunyizia hakikisha hii base au hapa kwenye kibakuli hapa chini panafunikwa na mchele. Kama unavyoweza kuona mimi ninanyunyizia mpaka bakuli kwa hii sehemu ya chini inafunikwa kabisa, yani usiache uwazi wowote ule. Unaweza kuona. Baada ya hapo sasa utachukua hii mdalasini. Kama utakuwa na mdalasini ya unga utatakiwa kunyunyizia juu ya huu mchele. Lakini kwa kuwa mimi hapa ninatumia mdalasini ya vijiti, utaweka kama hivi. Yani utaisambaza kila pande, utaweka kijiti cha mdalasini kama hivi unavyoweza kuona. Hakikisha unafuata hatua kwa hatua kama mimi ninavyofanya. Baada hapa sasa utachukua pesa yako. Kumbuka kwamba unaruhusiwa kutumia pesa yenye thamani ya aina yoyote ile na unaweza kutumia pesa ya nchi yoyote ile. Kwa hiyo mimi nitachukua hii noti yangu ya shilingi 10,000. Nitaiweka hapa juu ya bakuli kama hivi. Kwa hiyo kama wewe umetumia shilingi 1,000, 2,000 au shilingi 500, shilingi 200, shilingi 100 na wewe utaiweka hapa juu ya bakuli. Unaweza kuona. Unaweza kuona sasa bakuli letu linakuwa na muonekano kama huu hapa. Hili ni bakuli la muujiza wa pesa. Unaweza kuona ni bakuli ambalo litakuletea muujiza wa pesa katika maisha yako. Ukifanya kwa kuamini hivyo ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika maisha yako. Sasa huu mshumaa kama unavyoweza kuona hapa, humu pembeni mwa mshumaa humu utatakiwa kutumia kitu chochote kile chenye ncha kali ambacho kinaweza kuweka alama katika huu mshumaa, kuandikia namba 888. Sio peni wala sio maka peni, bali kitu chochote kile ambacho kina ncha kali. Kwa maana hiyo basi utakitumia kuandika kwa kuchimba. Sasa unaweza ukatumia kijiti, unaweza ukatumia kisu au kitu chochote kile ambacho kina uwezo wa kuchimba katika huu mshumaa. Sasa hapa mimi nitatumia kijiti tu cha kawaida. Nitatumia kuandika namba 888. Maeneo haya ya pembeni mwa mshumaa niangalie kwa makini sana. Tunaandika namba 888 kwa sababu hizi namba zinatoa ishara ya kwamba upo katika njia ya mafanikio ya pesa katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unaandika namba 888 kwa kuchimba. Hapa uweze ukaona vizuri kwa sababu hakuna rangi yoyote ile bali nimechimba tu. Kwa hiyo na wewe utafanya kama ambavyo mimi nimefanya. Baada ya hapo huu mshumaa nao utaweka kama hivi hapo. Sasa tutachukua jani. Nilisema kama utakosa jani la mwarubaini unaweza kutumia jani la mpera au bay leaf, yani jani la bay. Sasa utaangalia kati ya hivyo vitatu kipi kina urahisi kwako. Kwa hiyo utachukua hili jani la mwarubaini, kisha katika hili jani la mwarubaini utatakiwa kuandika unataka kuvutia nini katika hii spell yako. Sasa hii ni spell ya pesa. Kitu kikuu tunachokivuta hapa ni pesa. Kwa hiyo utatakiwa kuandika intention yako katika hili jani. Simple and clear. Yani unaenda direct. Kwa mfano, unaweza ukaandika ninavutia pesa na utajiri. Bas, unakuwa umemaliza. Au unaweza ukaandika ninavutia pesa nyingi. Umemaliza. Ukishamaliza kuandika na hilo jani lako pia utaliweka katika bakuli. Unaweza kuona muonekano wa bakuli letu kama unavyoonekana. Hili ni bakuli la kuvuta pesa zije katika maisha yako. Utashuhudia jinsi ambavyo pesa zinamiminika katika maisha yako. Baada ya hapa utachukua mshumaa wako kisha utaweka katikati ya bakuli. Kumbuka kwamba kama ulitumia pesa ya noti, hakikisha unaisogeza pembeni ili kuweza kuupa mshumaa nafasi ya kuweza kukaa. Kwa hiyo utahakikisha kwamba huu mshumaa unakaa katikati ya bakuli kama unavyoweza kuona. Sasa ukishaweka mshumaa wako kama hivi, utatakiwa kuchukua sasa mawe yako ya thamani. Kama una quartz utazichukua kisha utaziweka pembeni ya huo mshumaa kama hivi unavyoweza kuona. Utaweka, utakuwa unafanya kama vile unausapoti huo mshumaa uweze kusimama vizuri. Lakini kama utakuwa hauna hizi quartz, unaweza kutumia chumvi ya mawe. Kumbuka kwamba haya mawe ya thamani, yani quartz, hizi ninazozitumia hapa, zina uwezo mkubwa sana wa kuvutia nguvu nzuri, hasa nguvu ya pesa, popote pale yatakapowekwa. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kufanya kazi sawa sawa kama ambavyo haya mawe yanafanya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wote, utapata matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo haya mawe au chumvi yako ya mawe utaizungusha katika mshumaa kama hivi ili kuweza kuupa support ya kusimama. Ukishamaliza mshumaa wako utakuwa na muonekano kama huu hapa unaweza kuona. Kumbuka kwamba tunatengeneza bakuli lenye uwezo wa kuvutia nguvu ya pesa katika maisha yako. Hizi ni nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu zina uwezo wa kuvutia kitu chochote kile ambacho wewe unakidesire katika maisha yako. Na zina uwezo wa kukuletea miujiza hasa pale unapoziamini. Kwa hiyo hakikisha una imani na nguvu za ulimwengu. Baada ya hapa zoezi linalofuata ni kuwasha mshumaa. Kuwasha mshumaa ni ishara ya kujiconnect na nguvu za ulimwengu na kulifanya ili bakuli liwe ni bakuli takatifu, ni bakuli la miujiza. Kwa hiyo utawasha mshumaa kama hivi. Na wakati unawasha mshumaa, utatakiwa kutamka maneno haya hapa. Unaweza kutamka kwa sauti au kimoyomoyo. Utasema hivi: ninakaribisha nguvu za ulimwengu mahali hapa. Utaona ishara ya nguvu za ulimwengu kwa kupitia mshumaa wako jinsi ambavyo unawaka. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza kawasha tu mshumaa, halafu unawaka then unazima. Mwingine anaweza kawasha mshumaa, halafu ukatoka moto mkubwa sana ambao umesimama hautikisiki. Na mwingine anaweza kawasha mshumaa kisha ukawa kama unapulizwa na upepo hivi. Hizo zote ni ishara ya nguvu za ulimwengu mahali hapo. Kwa hiyo utakapoona hizo ishara usiogope wala usishtuke na wala usiwe na mashaka ya aina yoyote ile. Tambua kwamba tayari umeshajiconnect na nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo matokeo yataanza kuja kwako kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo utauacha huu mshumaa uendelee kuwaka hapa mpaka pale utakapozima wenyewe. Ukizima mshumaa kabla haujaisha, utakuwa umefanya speli yako isiwe na nguvu. Kwa hiyo hakikisha huu mshumaa unawaka mpaka unaisha wenyewe. Mshumaa ukishamalizika kuwaka, utatakiwa kutoa hii pesa. Hii pesa unaweza kuifanyia matumizi ya aina yoyote ile ya kawaida. Na kama ulitumia madini ya quartz, nayo utayatoa. Lakini kama ulitumia chumvi ya mawe, hautaitoa. Utaijumuisha na vitu vingine vyote vilivyopo humo, mchele, mdalasini pamoja na mabaki ya mshumaa, utakwenda kufukia katika eneo lolote lile la nje ya nyumba yako. Na wakati unafukia, hakikisha hakuna mtu yoyote yule ambaye anakuona. Hii ni sawa na kupanda mbegu ya utajiri. Utaanza kuona matokeo makubwa sana katika maisha yako. Utajiuliza, je, pesa utazipata vipi au zitamiminika vipi katika maisha yako? Pesa zinazotokana na nguvu za ulimwengu hazitashuka kutoka mawinguni kimiujiza, bali utazipata katika njia halisi kabisa hapa duniani. Kwa mfano, unaweza kupata ongezeko la ghafla la pesa katika biashara yako. Unaweza kupata ongezeko katika mshahara wako. Utaanza kupata bahati za pesa zisizotarajiwa. Kwa mfano, kuokota kiasi kingi cha pesa, kulipwa pesa ambayo ulikuwa huitarajii kabisa. Kwa mfano, kuna mtu ulikuwa unamdai pesa zako miaka 10 iliyopita, utashangaa anaanza kukulipa. Pia unaweza kuongeza bahati ya kushinda katika michezo ya kubahatisha ya pesa. Na pesa hizi zinaweza kuja katika wingi kwa mara moja au kidogo kidogo. Kwa hiyo itategemea na bahati yako iko vipi katika ulimwengu. Njia zipo nyingi sana, na njia hizi ni halisia kabisa na ni za kawaida kabisa za kuonekana na macho. Haya mambo ndugu zangu yapo na yanatokea kweli na yameshawatokea wengi katika channel hii. Shuhuda ni nyingi sana. Huwa ninaziposti katika community posti, katika page yangu ya Facebook na group langu la Facebook. Kwa hiyo na wewe unayo nafasi. Amini leo katika nguvu za ulimwengu uweze kushangazwa na muujiza wako. Ninaamini ukifanya zoezi hili utarudi hapa hapa katika channel hii kutoa ushuhuda wako. Hili zoezi unaweza kulifanya katika siku yoyote ile na katika muda wowote ule. Unaweza kufanya asubuhi, mchana au usiku. Itategemeana na ratiba zako. Na mtu ambaye anaruhusiwa kufanya zoezi hili ni yule ambaye anatazama video hii mahali popote pale na anaamini katika nguvu za ulimwengu. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, jambo la msingi ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Ukiamini katika nguvu za ulimwengu, utaweza kupata matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama unaamini, na wewe utakwenda kupata matokeo mazuri kuanzia sasa. Andika hapo chini katika comments, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, ndivyo ambavyo itakwenda kuwa. Fahamu kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo, kama umejikuta umeingia katika hii channel na unatazama hii video, hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Wewe tayari ni mtu ambaye una mafanikio. Ulimwengu umekuleta hapa kwa purpose maalum. Na katika channel hii huwa tuna utaratibu wa kujitamkia maneno yenye nguvu. Yaani ombi lako unaligeuza na kuwa neno lenye nguvu. Kwa mfano, kama wewe unahitaji kuwa na pesa nyingi, basi hilo hitaji lako unaligeuza na kuwa neno lenye nguvu. Kwa mfano, unaweza kusema mimi nina pesa nyingi. Mimi ni tajiri mkubwa sana hapa duniani. Hilo ni ombi lako, lakini unaligeuza na kuwa katika neno lenye nguvu. Kwa hiyo basi, unaweza kujitamkia neno lolote lile lenye nguvu hapo chini katika sehemu ya comments. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika maisha yako. Na sio tu unaandika, andika kwa hisia, andika kutoka ndani ya moyo wako. Ulimwengu utakusikia na utaanza kulifanyia kazi ombi lako. Kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unasubscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.